nasi tena ndani nyumba, tunazidi kusonga mbele katika nafasi inayofuata. Mashine hapa moto kabisa, unaweza kuita Kill Bill. Sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania. Anazidi kuwakilisha vyema na kufanya mambo zili kubamba, zili kunoga, zili kwa safi kabisa. 42 ya dude ili hapa ili. Nikuwa sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania. Anazidi kuwakilisha vyema. Kumbuka Instagram tunakutana kwenye kituo kimoja tu. Yani unaandika Raja underscore DJ underscore 255. Mambo yanakuwa bomba zaidi. Lakini pia ni kukumbusha kwamba huyu hapa ni Alfade King Prince Mega T Super Brand ndo Tanzania. Tukizidi kuwakilisha vyema kabisa katika madudes ya moto ambayo yanazidi kutimua vumbi. Alfade King hapa kutoka ndani ya timu Ushindi The Great Movies Production, niko sambamba na bwana King Rota. Tukizidi kuwakilisha vyema kabisa, lakini pia bila kusahau niko sambamba na bwana Dick Arizoni. Kutoka mrijo chini la Chemba, katikati la Kondoa pamoja na Kitato pale kaka mkubwa. Anazidi kuwakilisha vyema kabisa katika picha kali za moto ambazo zinazidi kufanya freshi kila siku, kila sana, kila wakati. Yes, ye baba, twende sambamba. Haya. Basi Alfade King tunasonga mbele. Taarifa zikaletwa kwamba kuna watu wengine walikuwa wako pale na wameweza kutudhibiti vikali. Binti alishangaa sana. Inawezekana vipi? Sasa kwamba wapuuzi wameshaanza kutuingilia kiasi hichi. Nadhani inabidi tuweze kufanya kitu ili kuonyesha kwamba sisi ni kina nani. Lasi hivo, tunaweza kujikuta tunaingia pabaya. Yawa anasema kwamba sisi hatuko kwa ajili ya kuogopa. Hatuwezi kuogopa hao watu. Nasa sina maana kwamba tuweze kuogopa, bali inamaanisha kwamba tusipo kuwa makini, tutaenda kudondokea sehemu mbaya sana. Kwa lazima tuweze kujua nini ambacho tunahitaji kuweza kufanya ili kuweza kufikia malengo tulionayo. Mimi naamini kwamba tuna wanajeshi wa kutosha, kwa hakuna mtu atakaweza kutusumbua katika hili. Hicho ndicho ambacho mzee baba anaweza kukiamini. Hapa inaonekana kabisa kwamba kuna kitu. Lazima kuweza kumaintain hili swala. Lasi hivyo tunaweza kujikuta tunaenda kudondoka. Hapo namaanisha nini? Ile sio kwamba maana yangu ni kwamba hatuwezi kusimama nyuma kila siku kila saa. Lazima tuweze kutafuta nafasi ya kuweza kusimama mbele ili kuweka mambo katika usawa. Hatuwezi kukubali kushindwa. Lazima tuendelee kufanya upelelezi katika hili. Sasa upelelezi ukafika mpaka hapa sehemu husika. Nje kuna bango kubwa la binti uliko pale. Toaji burudani odari. Ila pia kumbe ni mgawa kisago odari vile vile. Anasema kwanza karibisha, karibu katika eneo hili. Tumefurahi sana kuona ukiweza kufika hapa. Sasa kamiminiwa kinywaji pale. Anasema kwamba ni jambo kubwa sana kuweza kukaa katika meza moja na watu wakubwa. Sasa ni kweli, lakini nimekuja hapa kwa ajili maalum. Niko kwenye upelelezi wangu, kwa hiyo lazima kuhakikisha kila kitu kasimama kwenye sehemu salama. Kagonga kasimka aka Karinye aka chungu chungu. Najua chungu chungu we ndo anaita nguchu. Sasa jamaa kwa kuja ghafla anasikia kuna watu wanazungumza huko. Na mtu anapita akajifanya kama vile anafunga kamba viatu. Kumbe anakula umbea.
Si akachungulia. Shangaa mheshimiwa. Yuko ndani hapo. Mheshimiwa anakula umbea kilo. Hai, mimi nikukumbusha ni kutoka ndani ya timu Ushindi The Great Movies Production. Hayo ni yaliyopita kabla ya kusonga mbele na sehemu yetu 42. Ni The Great Movies Production. Ukitaka kunipata kwa WhatsApp ni 0766033959. Mambo yanakuwa bomba zaidi kama kawaida. Bro, tulia. Kamshusha chini akamvua mpaka kofia. Vunga kama vile anafunga viatu. Funga kamba za viatu. Sio kumuona mtu anafunga viatu kweli. Ah, funga kamba za viatu hapo. Sasa upande wa ndani huku. Yaani sema nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia kinachoweza kuendelea. Maana inaonekana kama vile kuna kitu ambacho kiko hapa. Watu wote waliweza kufika pale. Basi tunaweza kukagua. Anasema kwamba ubinti ni mtoaji wa burudani hapa. Lakini pia yote na yote lile jambo likuwa ni jambo kubwa na walikuja watu mbalimbali. Kwa nini muweze kufika hapa? Anasema kwamba binti aliweza kuwepo pale. Na sukwa yetu watu wote waliweza kufika katika lile eneo, kulikuwa kuna kitabu maalum cha kuweza kusema kwa anapitia mtu mmoja baada mwingine. Anasema nadhani kwamba hapa mtakuwa mmekosea. Kwa sababu gani sema hivyo? Anasema kwa sababu binti aliweza kuondoka kwenye eneo la tukio kabla ya kabla hata huo mlipuko hujatokea. Alishaweza kuondoka. Tena aliposikia kwamba kuna uvamizi uliweza kutokea, alistaajabu sana. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akawa ni mhusika katika hilo. Nadhani lingekuwa ni jambo la busara sana kama ngeenda kufanya upelelezi sehemu zingine. Lakini hapa sio sehemu sahihi kwa ajili ya hilo ambalo mnahitaji kuweza kulifanya. Jamaa zako wanasikilizia. Nadhani kwamba kwa poshoni hii inaweza kutosha kukuweka mbali na hii sehemu. Unapoweza kukubali kuzungumza na wakubwa kwa lugha moja, maana yake ni kwamba wanakubali kuweza kupata vizuri kutoka kwetu. Hii ndo lugha pekee ambayo tunaweza kuzungumza kwa pamoja. Sasa sidhani kama hii lugha inaweza ikanipendeza sana. Akachungulia alivyoviona mzee. Binti aligundua kuna watu wako mlangoni. Ese bro, kuna pesa zinatembea kwa tuingie na sisi. Ya mpuzi nini wewe? Kiingia hapo unaenda kukatwa masikio. Yaani jamaa, si tukajua ndo mtendaji kazi bora, kumbe ndo mlarushwa bora. Hii hela tungepewa hata sisi. Shua. Mheshimiwa. Ni za shoga shama, sio itao. Shua. Mheshimiwa. Hivi kweli kabisa maamuzi uliofanya ulikuwa unaamini kwamba uko sawa? Bie tangumjo. Nini kinachoendelea hapa? Ni sasa sio sio washua shini pia nio. Sasa ni kazi itakamilika muda sumbe. Kwambia sikiliza mheshimiwa. Kwanza suti yako hii ngoja nikunyooshe vizuri. Kisha lala iko shini. Nini kinachoendelea? Ndio. Wajiushishang. Hasa mtu unaompa kazi wewe unadhani kwamba ulimwangalia vizuri? Maisha. Haambia ndo maana amepewa kazi. Kitaloma. Nini kuna shida? Hapo. Ni dawa shamsha. Kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi? Mmeshala. Amna. Cheki usuti na kwambie na vio vikubwa mpaka vinamtisha. Kabili kwanza anyamaze. Ashindwa kuendelea kuongea. Maana alitaka kutoboa siri kwamba yule jamaa ni mlarushwa mzuri. Sasa ukaguze kuishia pale. Bado wataalamu wanahitaji kuweza kufahamu kile kilichoweza kutokea kwa undani zaidi. Na waloweza kuhusika katika hili dude ni kina nani? Au sio bwana?
ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika usawa. Mwamba anasema kwamba inaonekana kuna kitu hakiko sawa. Binti anasema ni kweli kuna watu walikuja pale kwa ajili ya kuweza kupeleleza. Mlangoni kuna watu ambao walikuwa hapo wanasikiliza. Kwa wanaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lazima tuweze kupata namna ya kuweza kusolve haya mambo kisawa sawa. Kulingana na hali halisi jinsi ilivyo, lazima tuweze kuweka mambo katika usawa. Nadhani kwamba hakuna namna au haja ya kuweza kuweka mambo katika upande ambao utatuletea ugumu baadaye. Binti anasema ni kweli hicho ambacho nakizungumza, lakini lazima tuweze kuzijua nafasi zetu ni zipi. Mtazamo wangu na mategemeo yangu nadhani kwamba yako katika sehemu moja, kuhakikisha kwamba tunaweza kufika katika malengo mapema sana na kwa usalama zaidi. Sasa inaonekana kuna mtu hapa. Toa jicho kweli kweli. Maana wameisha sanukiwa kwamba wameweza kuzama hapa ndani. Naona mambo. Si mchezo. Sasa anafuatiliwa mdogo mdogo bila kufahamu. Afande. Lala. Karibu bwana. Ha? Ni wabeza. Hei, jayo. Fuyen. Hey. Wea, leta huku kinywaji. Hei, usu liu tanja. Na vipi, mbona umekaa peke yako hapa? Nijo, fungu shema na? Hei, meshe gama, shotao kwaela. Vipi, huko fresh, lakini ambia mi niko poa, niko safi kabisa. Tio futao chue. Wakaosu ni ya, liu xia lien. Xiala, ni kwa zhe. Nabidi uweze kupata kinywaji hapo, so unapiga tu mbea hapa. Najua kwamba nimekaa hapa muda mrefu sana. Nikiweza kupata kinywaji, kuna vitu vya msingi nilikuwa navifikiria. Jamaa, kuna kitu akawa amekiona. Ni yule binti yule. Sibaba si akashanga. Shaya mbona mshanga sana? Wewe vipi? Una shanga kitu gani kule bwana? Kuna shida gani? Asema amna, kuna upelelezi tu unafanyika, kuondo vitu kama hivi huwa vinatokea. Jeo binti ni maarufu sana, kwa hiyo jamaa kuweza kutilia maanani sana kwa nini mwamba ameweza kumshangaa sana. Kaisi ni kwa sababu ni mtu maarufu, kwa hiyo ndo anamshangaa. Hai, basi mimi nikwambia hiyo hapo ilikuwa ni sehemu ya 42. Tunakwenda katika sehemu ya 43. Wanaweza kuita Kill Bill, Alpha the King hapa, Prince Mega T, Super Brand of Tanzania, Viva the Golden Voice, mashine ya kazi kama kawaida. Tuende sambamba katika mashine ya moto,
inayozidi kutimua vumbi na kutarada ni vyema kabisa. Kama kawa, kama dawa, kama kawaidas, Alfa de King hapa. Ye baba, twende sambamba. Hai.